Basi bwana, tunazidi kusonga mbele zaidi. Yapa katika sehemu yetu ya 10 kitu na kita sen. The Real Voice Mafriji mitamboni. 0769010072. Sisao namba hizi za simu jinsi kupata movie zote kali bomba zaidi kutoka kwetu bila tabu. Jiunge kwenye group letu kwa shilingi 5000 alafu shilingi 1500 unalipa kama ada. Single movie ni shilingi 1000 ambayo inapatikana kila siku za Jumatano ama Jumanne. Alafu Nigeria ni 500 ambayo inapatikana Alhamisi na Ijumaa au Alhamisi na Jumatano. Kati hizo siku katika wiki kuna Nigeria pamoja na single. Kwa karibu sana, huduma zetu zimekaa katika mpango huo. Unapokuja usikose mlango. Karibu sana. Hii ni sehemu ya 10 wanaita Sen. Baba mkubwa anatoa maelekezo tupite hivi. Kaona kiatu cha mtoto wake giti. Anasema tupite. Basi safari imeiva mzee. Giti anatafutwa haswa. Basi tunakuja upande mwingine. Hapa nyumbani kwa kina Kalele. Kwenye familia bwana Kalele. Asia amepata kichaa. Anaenda hivi anapiga simu. Mama ni analia tu huko na anapiga dua. Yaani nyumba imechangikiwa matoka jana usiku, watoto wa kiume watatu wameondoka. Yaani familia ya watoto wa kiume wanne wote wameondoka. Achimai. Hapo kishim. Hawa ndo za Mungu wangu. Hendo kutumebaki wanawake watupu kwenye nyumba. Wa kiume wote wameenda fia huko porini. Mungu saidia. Kisana. Mama anamuita Marekano. Ni mama comedy kweli. Sagura. Hiyo tumesabishwa na laana zako Asia. Asia hizi ni laana zako. Kama laana kitu gani? Wewe huwezi kuniona mimi wangu nimepoteza na wadogo zangu na mashemeji zangu wote watatu. Hui. Mara Asia kapata wazo. Kuna bunduki ya mume wake akaichomoa. Kachukua na wewe Asia, unaenda wapi Asia? Mama anamuita Asia. Yaani mtu na mkoyo yako nyenye nyumba ni comedy. Asia subiri. Asia katoka na bunduki na kombe. Kupiga hata kwanza hata anajua. Hey! Asia, acha kuleta kichawe. Asia! Yuko merudi hapa Asia. Basi wako kwenye hii ile eneo ni kubwa sana. Vijiji ni vingi lakini pia unajua tena maeneo ya nyumbani unakuwa na ndugu wengi, mjomba, shangazi, sijui nani, ba mdogo. Sasa hii pia ni moja kati ya familia ambayo ina ukaribu sana na Kalele. Ni watu wenye ukaribu, ni ndugu wale wa karibu. Kwa jamaa alipotoroka tu kule kutoka katika ile mikono ya mheshimiwa Vidhati. Basi hii ni familia ambayo ni maarufu, ina sifa hiyo. Wana yani toka enzi na enzi wana urithi wa hoteli moja ambaye walikuwa wakiuza vyakula vya asili na watu wengi hupenda kuja hapa. Sasa ilikuwa ni asubuhi, wanafanya maandalizi ya vyakula mbalimbali kabla wateja kuja. He, wanashangaa kumwona Tahir. Nolde. Nini tena? Anambia Tahir. Tahir? Hakutegemea ungelimuona saizi huko. Tena yuko na mke, yuko na mwanamke pamoja na mtoto. Wameloana kweli kweli. Aha. Abi bu ne? Ne var? Hasime toka hapa maswali mengi sitaki. Karibisha kwanza ndani. Pabule. Tunasikia baridi kweli kweli. Nini kimetokea asubuhi yote? Kama nimekuambia nitasema baadaye, mwambie anko. Na hali mbaya sana. Kwenye anko wa mkubwa ndugu na mama yao. Nimesh bu na ko? Aiko. Acha kesi. Haya, uta moto hapo. Hai rusha. Wewe shujaa, mtoto bahari nyeusi. Vipi? Akamba anko, acha tu mambo ni mengi. Unajua kuna shida imetokea. Ukiona niko na mwanamke na mtoto kuna maswali. Jamani wapatio baridi, wapatio joto. Basi harakaraka wachukua mablangeti wakawafunika, maana mtoto ameloa. Mama naye ni baridi ya asubuhi hiyo. Kuna baridi kweli milimani huko. Nuray yenge, sizin elbiselerden bir şeyler uydursa. Sasa kuna namna kupata nguo za kuwafanya wabadilishe nguo mama na mtoto ili baridi ishe kabisa. Sasa inabidi wavue hizo nguo, pawe nguo zingine. Sasa ndo aanze kujieleza kwa anko. Anko aanze kumuelewa vizuri. Wanamuita Bushir, anko Bushir. Başına bela açtın değil mi? Deli tayı. Anko anasema si kawaida bana. Mwanaume kama wewe kukuona sasa tena na mwanamke na mtoto. Kipi? Kuliko ni? Klibe. Anko anaga maneno mengi sana. Bunu da biliyorsun. He? Maana nimepata hizi taarifa lakini naona bado mama anazidi kumbea sasa anko mambo ni mengi. Wana bakarok. Okay.
Mimi sitaki unikulize maswali mengi kwa sababu nyie vijana mna mambo mengi kweli kweli. Na mara nyingi huwa mpendi kushirikisha wazee mambo yenu. Sasa mimi acha nifanye kwa sehemu yangu. Anko afanye kwa sehemu yake muhifadhi tu kwa sababu hapa ni nyumbani. Basi bibi na face pamoja na mtoto wake wakabadilisha mavazi, kila kitu nguo akavaa socks. Bizim buralı gibi oldu. Zimekupendeza tafikiri zako. Bado dogo sasa. Bunlar da benim oğlan. Balishona viatu maana alikuwa na tena viatu. Kwenye nyumba kuna mtoto mwenye rika sawa na Yegit. Ameenda shule asubuhi hiyo. Kwa wakampa yale mavazi ya huyo mtoto. Basi akapata huduma zote kabisa. Vazi akapendeza. Hatimaye joto likarejea. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Lafım. Ah, nashukuru sana kamba inaje. Mashallah. Mpendeza kweli kweli. Sasa anasema na mtoto wake anaitwa Hector, anasema Hector angalikuepo hapa angepata mtu kucheza naye. Lakini mbona hujaenda shule? Anasema kwa sababu natamani kwenda ila mama yangu hajanipeleka shule. Kwa nini una miaka 7 ujaenda shule? Alimtazama mama yake. Biz bir Tahir'e bakalım. Naomba niite Tahir. Nakutaka indipu sana kwenye maswali kama haya, ni maswali ya kumumiza sana. Mtoto wake amekaa muda wote hata shule apelekwe, anateseka katika nyumba ile mwanamume. Ah, basi. Wameshapendeza. Samahani mama. Niche bir tane. Kwa ajili ya nini? Hiç gitmedim dedim ya. Kwa sababu nimezungumza kitu ambacho kutaka kionba sikiliza kwa kuwa tuko karibu na babako tena. Gidim. Shule utaenda. Peki. Ndio, shule utaenda. Okulumuna gideyim, burada kalalım. Taekwondo ile Bloom School, yes, ndio, nimbe ndio uko kutu utakwenda. Bir tane biliyorsun. Peçimizi hiç bırakmayacak değil mi? O bizim peşimizi bırakmazsa, biz ondan kaçmanın bir yolunu buluruz. Alimtia moyo, hakuna namna ambavyo babako anaweza kutupata. Anatumisha escape. Sawa? Cheers. So naelewa kuhusu habari ya moonlight. Type. Unamfahamu mbwa mwitu. Wakati wa mwezi wa usiku. Yep. Mambo yenda safi. Hello kijana, mambo vipi? Anasema sisi ni timu ya Stranger Invisible Team. Sisi watatu. Hii timu bwana ni hatari. Sema ni timu invisible. Kwa sababu waliwatafuta na wakuweza kuwapata. Yeah. Mimi nando captain, ambaye sasa captain wa timu atakuwa ni wewe. Eh, yeah, Yagit atakuwa captain wa timu hii. Sasa tunakwenda hapo jamani, nasema sasa. Jeki. Yeshifen. Haide. Twende. Walipata usafiri wa tractor ambao utawapeleka mbali zaidi, unajua. Usakwa namna hii utafika tu mahali utakamatwa. Wakapanda kuchukua usafiri wa trekta. Ete, mama na kiburi eti anataka apane mwenyewe. Ha? Anyway. Ingia, yeah, kaa twende. Nuray yenge, o keşanı da ver, keşanı da. Naomba hicho kitambaa, eh? Tafadhali hicho kitambaa. Wanawake huku bwana huwa anafunika vichwa vyao namna hii. Oh, kamba kamatia hapa. Sasa hivi unakuwa unapendeza zaidi. Unakuwa black braid. Vigoreno olur. Funika bwana. Vidata naweza kakuona ikawa balaa zaidi. Kwa hiyo sio kwamba tu upendeza, lakini pia kwa ajili ya kujificha usipate kuonekana na watu vidata. Haide. Uncle David. Wanakwaheri. Uncle David Bushiri.
Jamaa anapiga makelele. Karımın elini. Ameruka kwenye maji. Pamoja na mtoto wangu na mke wangu. Hapo anaongea na ule anko wake bibi wanamuita Esan. Olamam. Siwezi kutulia. Tauwa mtu. Elinden ailemi kaçırdı sonra onları getirip bu dağları memleke. Baba anafoka na kwamba hakuna mwelekeo paka sasa hivi. Sasa Esan anajaribu kumtuliza. Atuliziki. Mara beti ya simu mekata. Chaji meisha. Wewe njoo hapa. Kwa nini simu kuchaji? Kwa nini simu kuchaji? Kima wewe. Kwa nini kuchaji simu? Katata mali pa kushushia hasira. Hey! Dinine eline bakın. Nimesema tusachi kila mali katika nyumba zote eneo hili. Tahlilere adam gönderin. Lazima tumpate Tahir. Hapo kidere de hospitali yote na sehemu zote. Halisi inawezekana kaenda hospitali labda kwa ajili ya maumivu na kadhalika. Kwa nini kusaka mji wote kila mali? Kila kona ya mji paka wafanikiwe. Mambo ni mazito, mambo si haba. Jamaa jaribu kupiga tena simu, bibi anapiga simu haipatikani. Kaona sasa vidhati naweza kuleta mambo makubwa, ikabidi apige simu mali. Kudret Bey yanıma çağırır mısın? Bir de Kaleli Kum'la yaptığımız sözleşmeyi getiririm. Namba nipatie maelezo kuhusu familia Kaleli. Şimdi ne kadar? Lazima nifahamu. Hawa watu wanapambana na ndugu yangu ni watu namna gani? Hadi bakalım. Basi bibi anatumia akili kubwa sana. Akamwita mtaalamu mmoja. Anaoni afisa na masuala ya kiserikali, anafanya kazi serikalini. Wewe naomba unisaidie ni faili. Haklarını her şey bilmem gerek. Naomba ufuatilie hatua kwa hatua. Kredi dur. Taarifa zote kuhusu familia Kaleli. Biashara zao, wanachukua pesa wapi, wakoje, walianzia wapi? Nataka taarifa zote nipate. Kama ina shida mam, tashughulikia mambo yote yatakuwa safi. Sasa shona issue ni nzito. Na kwamba ndugu yake anapambana vikali na hii familia Kaleli. Sasa nataka kujua kwa kina. Unajua ukitaka kumshinda mtu siku zote, mfahamu kwa kina. Fahamu dhaifu yake pia. Asubuhi siku inayofuata Ali Mustafa atatuka. Pamoja na mangeu lakini wanaelekea nyumbani wanalamika kwa kweli yani. Buldu yerde kafasını sıkacak. Upuzi anataka kutuletea shida sisi. Erken Tahir abi bulamadık. O herifler nasıl bulacak? Bir şey olmaz. Merak etme Tahir abi işini bilir korkma. Aynen şimdi. O adam. Ver üstünü. Çocuğunu almadan bu işi pes eder mi? O ne kutun gidiyor? Ben de deyiz o. Bizim... Baba napanda mlima na hema. Siz nasıl? Puzi mtupu. Gaz. Ha. Puzi mnonge nini? Tijama kapata mke. Kapata mke wapumbavu wakubwa nye. Mama ne huyo. Hey! Hey! Asiya? Asiya na Mustafa? Oh Asiya. Sasa bunduki ya nini tena Asiya? Ney? Asiya nasema acha tu. Hey, Hasia na hema kweli kweli. Kwamba hakuwa tayari lolote bali tokea dhidi ya familia yake. We! Ni nini shida sasa mama? Eh? Nini? Yaani nyumba ni comedy mwanzo mwisho haya. Twende nyumbani. Shida ni mume bwana we. Mama mwenyewe anashangaa hali ni shida. Basi hata hivyo alirejea nyumbani. Isipokuwa mtaalamu amechukua usafiri wa tractor ameenda mbali zaidi. Wanazidi kuingia ndani ndani kabisa vijijini huko. Ah, vijijini kabisa huko mzee. Kwa mji safi. Eller yarım diyen de ben umdolar bo. Kama kule upareni vile yani. Mambo hayo. Wanazidi kuzama ndani kabisa kule Usangi ndani ndani kule. Eller yarım di. Wakati upelelezi ulikuwa ukiendelea wa kina ambao bibi wanamuita Esan ametoa agizo kwamba wapeleleze kwa kina kuhusiana na taarifa za Kaleli. Lakini pia wakaa wafanya kazi wa mheshimiwa vidhati nao walikuwa kizunguka katika mji wote huu. Wakisha kwamba wanampata bibi pamoja na mtoto. Kama jamaa naye alikuwa anazama anaenda mbali zaidi. Na kama alipata kazi, sijui kama hata walipata muda wa kula. Ni kutembea asubuhi mchana mpaka jioni. Baba akapata kichaa sijui abepewaga nini na binti huyo anamuita na face hatari. Basi safari na mziki. Sasa walirudi paka kwa mzee Othman.
Ule mzee ambaye ni imamu wa msikiti, lakini pia ni babake na Asia. Kwa ni mkwe kwenye familia yao. Ni daktari pia mzee anahusika na masuala madawa, mitishamba na hizi dawa za Kiarabu na kadhalika. Kwa anahusika na mambo mengi, lakini yambo kimzidi, basi wanawapeleka watu hospitali. Mzee David amemsaidia, David anahusika na masuala mengine. Ama bembushi. Hei bwana, kuwa makini sana bwana. Wana kijana natakiwa na muda mwingi kutafuta pesa, si kutafuta matatizo. Kwa angalia, sijitengenezee matatizo kama sijali David. David Boucher. Haide daya. Tutawasiliana anko. Sante. Haide. Haya tende. Bibi anamsikiliza tairi kwa kila jambo. Sasa. Bak bizi koy otobüse. Nini maana kunileta tena huku? Shibelai. Vedatu. Nasema jana taarifa zilikuja kwamba lazima urudi tena leo kwa ajili ya kuangaliwa hicho kidole. Sinyesatmayacağım. Binti ambaye nipandishe basi niende mbali. Basi uende wapi? Eh? Şimdi şöyle'nin icabına baktıralım. Kabla jengonga mlango mzee huyu hapa. Eh? Hai, karibuni ndani. Anafahamu kwa nini umekuja. Basi, bado shughuli ni nzito. Kumbuka tunazidi kusonga mbele zaidi, hiyo ni sehemu ya 10. Lakini pia tunakwenda katika sehemu 11 kitu na kita sen. 11 bila kupoteza time tunaunganisha.